potential voters. After elections, Taia naona taxpayer. Kwa election yeni both the referee and the player. Upon introduction of some crazy tax, akitaka atakuona kama housing fund contributor, I'm not surprised. Akitaka kwa State of the Nation address, ataona fellow Kenyans, and this year's award goes to him, the most chronic liar. Wacha vile wazima moto show up na fire brigade zina maji, sahii ndio government imerealize time citizen amechoka, they have been playing with real fire. Hakuna kitu ya free. After 5 years ndo IBC itakupatia flyer. Hata freedom walitu promise is coming tomorrow. It's been 2 solid years na bado tunangoja ni kubaya. But what pisses me off shamelessly, na hizo paragraph zote za manifesto ya UDA bado hawoni haya. Dear citizen, the first in command doesn't have the will. We need a spare. You committed your vote in sickness and in health, but he gavani player. Mvua inatunyeshia time the president is promising over the moon. Projects za gava zina difference na trailer za movie, both are always coming soon. As if 2007 we weren't born, guess who is giving advice on free and fair elections? Ha, Karua, reverse psychology, ha? Hii ni ile ile government ya digital government ilishindwa kupeana laptop ika introduce CBC. Sasa tuna cry for justice na 2013 na 2022 tulichagua alumni wa ICC. Juu pesa ya kisima waliiba, and that's the damn truth. Sudden death is viewed kama spoiled votes, that's the sad truth. Hakuna food, shelter, matter, clothing, that's the naked truth. Mayuta wana fair kwenda job interview, politician kenye namsumbua ni mafuta ya ndege, that's the plain truth. Life ain't easy, that's the hard truth. It's not about thugging, drugs do ina create my wasted youth. Inchi mashef awezi afford ile food wana cook. Domo optician wanalipo awezi hata piga look. Still seem to see God hata mtoe tithe aje ticket ya heaven and ununuli my mook. Itakuwaje cries za tajiri ni intellectual lakini cries za maskini kwa masikio justice ni kelele. Itakuwaje mna believe in me na nikicheza kimimi mnashikwa na kiwewe. Itakuwaje mna ninyima opportunity ya kupata kazi lakini kwa club mnataka nipewe. Na effect ya nguvu ya tao inafika malinduri ya mnyonge iwezi fika. Ballot box na DSTV zinafika malidisha iwezi fika. Watoto wanalala njaa. Jumuni kunywa na pesa ya kula na vizuri mnajua pombe iwezi lika. Wanasiasa wanadanganya. Si movie peke yake ni kutriki. Hata wewe ukisaidia rafiki yako pesa yako, unapoteza rafiki yako na pesa yako. Wonder why you got broken, na ile hoteli unaenda ukiwa na manzi yako, ukiwa peke yako huwezi jipeleka. Unatafuta mapenzi wapi na wewe mwenyewe umeshindwa kujipenda? Omba mabeste watakunyima wanunue na waende online wakutag. Madawa na mabeste zinashindana kukudrag. KPLC wakidhani wamezima stima, najua hapa ndani kuna wale wako na maplug. Watoto wanaomba pesa na vikombe, lakini ukipita late night wao tu ndio watakumaga. Jesus alibitriwa na kiss. Nyi mko hapa ndani mnajichocha juu mlipewa haga. Wajinga nyinyi. Na tuachane wa girls wasome. Jutambiaje de manchika ball akiwa high school education is the key na alishajifungua. So I'll state for the last time, no girl should miss school because of her menses, period. Thank you. Ah, all right. Asante sana. Thank you very much. Can you hear me? How long have you been doing this? I have been doing this since 2014. Right. And I started doing pieces on social justice in 2017. So yes. I was almost shot. I come from Nakuru. I was almost shot for mistaken identity. Then I started doing pieces on social justice because my philosophy is always, if then we stop writing, that what happens to people who cannot hold the pen? So that idea of police brutality really changed my perspective on how I,